Bwebata mkubi bikonde, umulida tibu monge, ne Clement Abano, okuva Tanzania, wala visedero, niyo brigato, ngabapimwa, ngabata ekeru lwana kakuso, nakuruencha, Engule ya Africa Boxing Union, mbikonde viteke dua, company ya Big Strikers. Mkupima haba kubi bikonde bano, mwonge asinze Clement obutundu busatu buka, kukire nkaga mwesatu. Wabula, chino mtanzania agamanti, techimu yugula tamu. Ona yungedeko ni wankubadila tibu, asubira wana Uganda banji, okumua gida. Na ya genzo okuva Tanzania, kwa aliko basa zisimbu de, okuleta Watanzania wengi watakuja kushuhudia fight yangu. Mashabiki zangu watanishangilia na wakaka watanishangilia mimi. Wataamini mimi ni bora kuliko yeye. Hivyo. Mura nyono akasiza ngabwa nonye Engule yafu. Ni wangu wali ne muonga ategezeza. Nti Engule kezeze mu Uganda tena kuvoana. Wangu itakuwa rahisi tu kwa sababu nimeshakutana na kazi ngumu kuliko hii. Hii kazi rahisi sana kwangu. Nimejipanga kuja kuchukua mkanda kurudisha Tanzania. Watanzania wajipange kuondoka na ushindi nyumbani, tunaenda kushangilia nyumbani. Tutamwacha ratibu mwongo anacheza mziki, yeye ni dansa, ata dansi hapa kwao, sisi tunaondoka na mkanda wetu kwetu. Kaso atoda tuele leo na kuenja tukupate bulungu usigale mkula ya kile ndio kitu kinene ni sawa la jaga la belo kwa world champion la best ga waka ukitegeza mzizi yanga ni aniba kubale kwao ni aniba kubale kwao na mbele kwa kwao. Mwonge ya kubwa mtanzania omulala omwezo guise nchifo cha chimu ategeza ntaina cha manyi ku Clement ranga kino chimu lobera kuwangula kuba ye kyatunulide Engule ya nsiyo na asobole okujirwanira nga mu Uganda sina cha jagala mmanya kuanga da mu kubanga mchimu chemu baki mwa andika ko isa fika ndo mbeza kujitwala ndo zobia da kulaba hino kwa kujitwala ndala mu bamene ku elimu ze wabo mwelekwe ni sister kuna ka kamwe ni kuna ka ja pejo mimi ni so pita mwena mena ba gizwe kwa ni mujemu bunji ba pani ba fe. Robert Waswa, umogezi wa kampuni ya Big Strikers, alabudde kwa kwewe konde, abata kwa atabudde nga kumulundi guno, kubagendo kuleke webweru, ba, acherupe, abadewo, mkupima, abaluanyi bali nebigende irwa, vyo kutuwa ala abaluanyi voka. Tutuko uzo wafe platform tutuko watu, kachukwe kula manyanga, walote muo mungu bagenda na ye, fituwa tuko uzo wafe, toina mungulachi, toina mwoninya. So, ate banamaje mulefunant aldina mzee leja sinokero baweza kutimpula jamiru kaiwa ne amazikeri. I'm mentally, physically fit, I'm ready to go. I'm ready to destroy. As always, number one, no better say. Getting started. So, expect fire. Sikilize nina, fedha kwa amateur, former bomba. Atenga ni champion, fedha weti mu professional. So, enjoy like a kasaba na Uganda. Kuna nisende mwenyivu, yo. Fights bia sende yo kuzanya. Bata kuna nisiyo. Nekati mkuluno, bote zike na fedha huo. Mbaku pe mtugu binyo. Enu anakumi na bidi, zisteke duwa mwikonde bia ncha.